Hi guys, welcome back to Senior Dave, the YouTube content creator and the prank master. It's another time God has given us to perform a cucumber prank. Hey, wewe. Leo niko hii maeneo ya Thika Kigajo. Hapa niko kwa Jackson ya kutoka Kiadutu manzi. Cha tuone kama hao mademu wa huku hii mtaa wanapenda hizi vitu kubwa kubwa. So guys, let's see. Cameraman, kama kawa manzi. Waonyeshe, I want to position it. So guys, kuwa makini bana tuone kama hao mademu hii mtaa wanapenda hii kitu wa. Hey, hii mtaa manzi sijui itakuwaje bana. Sijui kama nitapata demu huku bana. Kumekauka jo. So guys, lazima tumalize kazi ya leo bana. Lazima tupate demu. Lakini hapa naona kuna demu lakini mtoto. So guys, like, share, subscribe and comment. Hapa kuna mtoto, unajua mtoto lazima aweze taka ajue mambo kama haya. So guys, let us wait a mature person. Jua hatuwezi kosa hii mtaa. Guys, niangukia mlembo ile mali safi kwanza. So guys, subscribe, like, share, comment. Ndio pia nipate hii nguvu ya kukuja hivi bana. Acha tuone itakuwaje. Ni wawili kwanza. Hi, hello. Excuse madam. Excuse. Madam. 1 minute, tafadhali. Anyway, now, Grisha. Kwaje? My name is Dave. Oh, mimi ni mgeni hapa hivi. Ile ndio bike yenye nilikuwa nayo. Imekamika toboka mguu. Kuna vile unaweza nisaidia na baya msewa duzi naweza pigia at least tuongee naye kidogo. Aniletee food. Ah, sina kwa. Mmeja simu kwa nyumba. Just 1 minute. Usiende madam. Sina simu. Fanya hivi. Cheki. Simama tu. Kuna haja uniache na madharau nikiwa kwa shida. Sasa nakusaidia aje yake. Mimi naomba tu unisaidie. Ya beba simu. Usitwende tu pale. At least ukiwa na wewe hata unajua hata stage. Ona. Pande hivi juu karibu na stage, utaona hapo wa nini? Watu wa garage. Madam, cheki. Unajua hii mtaa mimi ni mgeni hapa. Alafu kuna kitu moja nataka ujue. Mtu akiwa mgeni na kwanga very dangerous kukaa peke yako. Usitwende tu at least uniweke atakao unipeta, atakaa ni time kidogo. Hebu unaweza simamisha msee wadogo mwenye anakujua. Tafadhali tu, just 1 minute. Aki, hapana. Please, hakuna haja ugeni. Aki, nikona haraka. Twende. Twende hapa madam nimekwambia kuna garage hapa. Sasa nitaenda tu. Just to me, do me a favor. Utanifanyia favor? Gani sasa? Twende unipige selfie pale kwa dude. Juu hii mtaa ni mgeni at least. Hata mimi nisikie poa ni yani kiwa kwa shida hivi niko kwa shida. Dada hadi nikupatie wangu. Unataka selfie? Twende tu unipige si selfie, hata unipige picha na simu. Unajua siwezi jipiga. Twende tu. 1 minute, madam. Tafadhali. Twende tu. Pale. Simaidi. Saa. Don't simaidi. Hii mtaa, madamu, inaitwa aje? Hii mtaa inaitwa aje? Hapa ni Kiganjo. Kiganjo wa Thika, sidio? Juu hiyo besi yangu aliniambia naishi Kiadutu. Sasa ukiwa hapa Kiadutu nitaenda. Kwani unaenda? Ni vile sasa dhii imeharibika. Unajua alikuwa ameniambia nifuate barabara, nipige kona, alafu nichukue ingine. Me, I'm stranded for now. Just. Unaenda aje? Ulikuwa umeenda wapi? Alikuwa ameniambia niende Kiadutu. Kiadutu ni wapi? Hai, Kiadutu ni mbali sana tukiwa hapa. It's very far. Lakini sio far sana. Unless. Ulini. Tukapita njia. Then upiga kona. Mbona tu straight? Kifika hapa kwa highway. Kudizia hapo hivi. Na wewe madam, hii ndio mtaa yako? Mimi naishi huko. Sawa. Kwanza nichukue ka selfie pale kidogo. Tirist. Tuweke kamera. Kwa sawa. Kapo kwa sawa. Matao ni pige, kuja hivi. Aja. Pige kaa ni mekaa hivi, unaona vile ni mekaa. Mungu pige kitu smart, eh? Sawa. Are you normal? Mi nakuanga hivi, ni pige picha tu. Hapana kushika. Hapana madamu. Unakataa pia unakataa kunipiga picha. Unakataa kurepo mtu. Siwezi leo. Mbona unaleta barabara? Hiyo ni Mungu aliniomba hivi nitafanya. Hapana. Cheki madamu. Cheki lakini kuna uhisa. Cheki. Just 1 minute. Acha kunilenga. Hapana. Tafadhali tu. Madamu. Just simama basi nikwambie. Nakuanga hivyo tu.
Unaeme ni mzaka. Si unafaa ufurahie ukiniona hivi. Anafurahia nini? Si Mungu ameniumba vizuri. Nafurahia nini? Juu yako. Hii ya inyusu. Juu kaweza nipenda, maybe tunaweza, unaweza furahia. Unaweza kukienjoy for the, for your whole life. Sina nisizi kupenda. Mimi ni malewa. Pana madam, please, simfani. Nakwambia mimi ni mjiwe wenyewe. Niko na bwana. Niko na bwana. Na bwana ulitolewa ukiwa mdogo aje. Hapi si mdogo, ni mwili. Hapana, jeti, jeti, usinifanya madhara utafadhali. Haki ni nini ya? Utafanya ni chapo, sinakwambia mimi ni mgeni yao. Just give me. Hapana. Nipee tu masikio kidogo. Sasa unataka aje? Unataka aje? Mimi si kuelewi. Wala mimi nimekupenda. Kwa nini madamu? Umekataa hadi kunipiga picha. Nimeolewa, nimesaidiana. Tunaweza saidiana kwa. Hapana, hatuwezi. Unajua tayari inaweza kuwa kuna sababu nauza na nikuwa nataka. Nakwambia habari, full stop. That's not a problem, madamu. Please, I love you. Nimekupenda. Niachie basi. Sasa ukiniangusha hapa. Nini mbaya na wewe lakini? Niachie na basi. Nini mbaya? Na bangu hizi kusaidia. Na maana unakuna kwenda bangu kwanza. Nipende tafikia. Tafikia. Hapana, niombe nimeolewa. Sasa bwana akinipata hapa na wewe, tutamwambia aje? Ah, si utamwambia. Utamwambia mimi ni best yako. Hapana, mimi hata sikujui. Bwana anajua mabesti zangu wote. Mimi naitwa Dev. Si nimekwambia jina yangu bwana. Hapana. Wacha kunileta. Wewe usinitafutie shida, sawa? Cheki madam. Please. Please. Just 1 minute. Nipeka na hapo, 07. Ziongeleza basi. Basi safe yangu. Aongea peke yake. 0772. Barabara na gari kiligonga. Hauwezi kuongea. 0772. Sasa namba nipe namba nipeleke wapi? Madam, unajua nimekupenda. Unajiita aje Facebook? Guys. Hey, wewe umekataa kabisa. Manzee leo kimeumana, demu amenikataa kabisa, amesema ameolewa guy. Leo sijui tutafanya aje manzee. So guys, hivi da huyu demo amekataa, tuwezi force issues. Sisi ni wale wa. Let me meet next time guys. Remember to subscribe, like, share and comment. I love you kama kawa.